Hii ndio wifi NVR camera, ni kamera ambazo hazitumii waya ila ni wireless, ambazo ni nzuri kama hata kama una hofu kwamba hujafanya maandalizi ya sehemu za kupitisha waya kamera katika nyumba yako. Hizi ni sahihi sana kwa kutumia kwa sababu hazitumii waya. Ni zaidi hapo inahitaji ni moto tu kwa maana ya umeme kama unavyoona hapo kwa ajili ya kuwasha ziwake, lakini hazihitaji wiring yoyote, kwamba yenyewe labda kwa umbali wa mita 150, lakini kama kuna kikwazo chochote kwa maana ya ukuta au bari aina yoyote inaweza kafikisha umbali wa mita 100. Ni kamera nzuri sana kama unavyoona hata kwa muonekano wake katika TV. Kwa hiyo kama hujafanya wiring na kushauri sana utumie wifi NVR camera, ni kamera nzuri sana na ndizo zilizopo sasa Button Start Shop. Karibu sana.